tumesaini mikataba miwili. Mkataba mmoja kwanza ni wa CSR ambao ni wa namna gani tutashirikiana na jumuiya ya wanageita. Kampuni ya BUCKREEF imetenga shilingi milioni 420 za kitanzania kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Rwamgasa, ambapo tumetenga milioni 200 na kumalizia nyumba ya madaktari katika kituo cha afya cha Busanda. Lakini vile vile tumetenga hela kwa ajili ya madarasa manne katika kata ya Kasemi na kijiji cha Mnekezi. Nia yetu sisi kama BUCKREEF ni kujitahidi kuhakikisha kwamba tunazidi kushirikiana na jamii inayotuzunguka ili kuweza kuchangia katika maendeleo, sasa kwenye upande wa elimu, upande wa afya na upande wa maji. Na tunashukuru kwamba katika uwepo wetu, pamoja na kwamba ni kampuni ambayo inakuwa, lakini huu ni mkataba wetu wa tatu tunafanya kazi. Mwaka 2022 tulifanya CSR milioni 321, mwaka jana milioni 420 na mwaka huu milioni 420. Kwa hiyo tunajitahidi na kadiri tunavyozidi kukua, kwa sababu mgodi una mpango mkubwa wa kukua, kuongeza uzalishaji, ndivyo hivyo hivyo tutakavyozidi kuongeza kiwango tunachoweza kuchangia. Lakini ile miradi ya nyuma ambayo tulifanya yote tumeweza kuikamilisha kwa 100%, sasa katika upande wa ubora wake na muda ambao tulikuwa tumekubaliana. Ni miradi mbalimbali ambayo wamefanya katika halmashauri yetu, lakini tunawapongeza kwa kweli. Ni miradi ambayo ni miradi mizuri, lakini ni miradi inayokamilika kwa wakati. Nimenufaika kwa sababu wanatujengea kituo cha afya, zimetolewa milioni 200, lakini sio hizo tu, wataendeleza hadi kukamilisha.